Hello guys, welcome again to another new video. Hello, this guys. Is Sing Ama Pili Pili. Check him out, the couplet was a Bili Bili. Couplet was a video. Nazanga na jina ako hapo. Yo yo, it's a bot trigger yani. Yo check. Yo. So what about that man? Weza nipata IG kama trigger KE. Twitter. Everywhere, yeah. Kila platform. Sawa, ujama. Yeah, mi wana nitanga Dolly Vicky. Kwa Facebook. Ukienda Instagram, ukienda YouTube, Dolly Vicky, the comedian. Yo. Okay, manze mimi nipata kama Chris hivyo manze unaweka tu kama link hapo chini kwa video. So ukitaka go face it unafika tu hapo nini kwa link description unapata itumeka hapo majina. Yo. So tunaanza challenge. Mmenipata kwenye tafari. Yeah. Yo, cheki. Niko kwa road ni kimo kuna vile mimi upenda kuwe. I'm going to go to the house. Zimeni nice. Ziki na hizi shika mutu. Enda na ye towa kutu. Pigarungwa ito mutu. Mutu manzeo na. Bele. Maji. Adi maji. Iza. Manze. Wewe boda niwe sasa. Mini meata hivyo. Aya. Yeah. Tuende sasa mazee. Ati nimekam tena. Yule guide msariti. Sa. Sandi. Hakuna. Yoni pilipili. Pilipili. Unamia msari mkatawa msariti. Yama kuja kusani. Sani mimi. So. Hey mazee. So ya kuwa. Ya kuwa sani pigi. Kwanza kula pilipili. Kula pilipili. Kuna vile ni yeah. Be quiet, be my principality. Sina kavizuku kwa society. Fitu kama anjeti, sexuality. Kuna vile miupenda kuperform. Ngoma imekuja kunishika, imekuja kushika, nimekuja kulala, nimekuja kudo, do. Mina dozi kutoka asubuhi hata majio. Ni, kuna vile kila time niko inje, nimekuja kumedi, nimekuja kusaa, nimekuja kuso. So, I'm in a summer ni pate do. You're party to yeah! Let's meet in another episode. Again. It's a bad trick, manze. Yo! Don't forget to subscribe to the channel, man. Say, I'm a word you, then I just subscribe. Hey, subscribe. Inaka aje, manze, inaka. Pija promotion. Worry, Ojo. It'll be. Kuguza tu once. Manze, to the next content, manze. Yo. To me talk, I you.